nasema kama waheshimiwa ambao wamechaguliwa na chama ya Jubilee, tunaona ya kwamba wale wabunge wa CORD sasa wameanza kuja katika chama yetu ya Jubilee, na tunaona ya kwamba yule alikuwa anajiita generali wa kwanza ambaye ni mheshimiwa Babu na Mwamba, sasa ameona ya kwamba hawezi kuwa generali katika chama ya CORD. Na sisi tunamkaribisha kwa chama ya Jubilee akuje awe generali wa Rais Uhuru Kenyatta, sababu chama ya CORD imesha sambaratika. Wale wabunge wote walikuwa huko, hata wale wa zamani kama Fred Gumo juzi walikuwa wamekutana na rais wetu Uhuru Kenyatta na kumwambia ya kwamba wako tayari kuunga mkono chama ya Jubilee ndio tuendelee kufanyia wananchi kazi. Kwa hivyo tunaambia Ababu na Mwamba tumemkaribisha, John Badi tumemkaribisha, wote wale wa CORD ambao sasa hawawezi kukaa kwa ile chama sababu wameona ya kwamba hiyo chama ina agenda, haina maendeleo, wakuje wawe majenerali katika chama ya Jubilee. Hata Raila mwenyewe ninamwambia na mwambie mkimuona ya kwamba tu Uhuru Kenyatta anamngojea, atamkaribisha kwa chama yetu ya Jubilee akuje akae na sisi, akiomba kiti ya governor ama hata ya MP wa kwake tunaweza msaidia aipate, akae bunge sababu tunajua kule nje kuna baridi sana, na hiyo baridi wanapata na Kalonzo Musyoka, wakuje tu tuwatafutie kitu kidogo, waangalie vile serikali ya Jubilee na vijana wetu Uhuru Kenyatta na William Ruto wanaendeleza hii serikali.